Hongera sana msanifu wetu. Nasogea kwenye meza hii hapa ili tuweze kwenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Familia Vivian Liza nachangia 500. Na sasa hivi natanguliza dola 100. Unatanguliza dola 100. Yeah. Anachangia 500 sasa hivi anatanguliza dola 100. Kwa nini mwana? Wakina mama wanaweza. Sijasikia baba hata mmoja na dola 100 hapa. Nani analalamika? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Naitwa Elizabeth Bonifasi Lisasi. Nimeahidi kutoa 200,000 lakini kwa sasa nitatoa 100,000. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina mimi naitwa Veronica Masawe. Kwa jina maarufu Mama Marunda. Naahidi shilingi 300,000. Natanguliza 100,000. Asante 300,000 kwa Mama Marunda. Anatanguliza 100,000. Tunakwenda vizuri. Mheshimiwa MC, unasogea kwenye meza gani? Wewe endelea malizia hapo, mimi niko huku. Asante. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa jina naitwa Christina John Kalbandike. Mimi na familia yangu ninaahidi shilingi 500,000. Leo natanguliza shilingi 50,000. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. 50,000. Na ingia kazini huku. Asante. Asante mzee. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Albert Tawa. Naahidi kutoa shilingi 50,000. Asante. Fomu yetu iko wapi? Namba mpe fomu tafadhali. Kamati ya maandalizi. Njoni hapa. Sasa nakuja kwa rafiki yangu hapa ambaye juzi tu alikuwa Jerusalem. Karibu wenza. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu na muona maono alivyosema kwamba Tanzania litakuwa la kwanza na Afrika ni la tano, basi atachoka kuchangia kwa muda wote, lakini kwa leo naahidi 3,000,000 na mlango iko wazi. Karibuni. Asante, nimesogea hapa. Niko na kijana wangu. Sote 3,000,000. Asante sana. Endelea. 3,000,000. Subiri kidogo hapa. Kuna hela kwa mtoto huko. Kuna hela iko hapa kwa mtoto. Karibu. Naitwa Imani Simba. Natoa 500,000 cash. 500,000? Cash, cash. 500,000 cash. Wanakamati mko wapi? Mtoto huko ana mzigo mkubwa, ana mtu akumpokea. 500,000 hii huko. Mama mchao kuna 500,000 huko. Asante, tunaendelea. Namna gani huko? Kuna mtu hajamaliza? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Naitwa Gaspar Gerald, naahidi 100,150. 100,150. Naomba 100,150. Na mimi naye mtu hapa ananiambia mbona mmeniruka. Karibu. Sasa mbona umesimama bado? Endelea, endelea. Niko vizuri. Naomba nisogee. Naomba nisogee kwa wanakwaya. Hata kule mbinguni tutaimba. Lakini nahitaji hata kama ni shilingi 20,000, hata kama ni 2,000,000, naomba kutoka kwa wanakwaya. Karibu. Ngoja kidogo. Ili tuokoe muda. Ndio. Viongozi wa kwaya mko wapi? Naomba mje hapa tuzungumze. Viongozi wa kwaya. Viongozi wa kwaya njoni hapa. Asante vio kiongozi wa kwaya. Kiongozi wa kwaya. MC naomba uje hapa tafadhali. Kabla sijafika huko kuna mtu hapa anatakiwa aseme. Tumsifu Yesu Kristo. Akimaliza utasema na wewe neno. Ndiyo. Familia ya Peter Mvula shilingi 200,000. 200,000. Na wewe sema neno, umemwambia akimaliza na mimi nasema, wewe sema tu. Kristo. Tumaini letu. Usinekeze. Mimi nitamuongezea hapa kijana mwenzangu 20,000. Asante. Mungu akubariki sana kwa huo utume. Yaani Mungu akubariki kidogo tu, Mungu anakubariki.
Lakini ukimnyima Mungu naye atakunyima siku moja, alafu ndio itajua. Unamwongezea shilingi ngapi? Muongezeni basi. Shilingi ngapi chap chap? Mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti muongezea 10,000. Laki moja? Utamuongezea 10,000 pita. 10,000 unamwongezea shilingi ngapi? Chukua hiyo amount. Naongezea 5,000 naomba nitume kwa M-Pesa. Asante. Naongezea 10,000. 10,000 inakwenda iko inasogea. Nijazieni hizo form zote. Naongezea 20,000. 20,000 iko njema. Niongezee 10,000 cash. 10,000 cash. 10,000 cash. Sawa. MC. Namalizia nakuja. 5,000. Asante. Hapo nimemaliza, ulikuwa unaongezea ile mwanzo imefika shilingi 100,000 ngapi? Kusanya hizo karatasi kabla uja submit kule, jumlisha nipe amount moja. Na hiyo hela itatolewa lini? Sasa nina wenzetu hapa kina mama waliotupa tumbuizo sana. Wanataka kutoa mchango wao. Mwenyekiti wao, tafadhali chukua maiki. Asante. Lonje haya. Lonje haya. Eh, mlangaje yule mlongo la kule kumwande, mlonje laje. Baho duhe. Lonje duwe. Kristo, tumaini letu. Mimi hapa ni kiongozi wa kikundi cha Maria Goreti kutoka Chihoni. Tunataka kujiandikisha 50,000. Wanajiandikisha 50,000. Hili ndio tofali litakalo ng'aa. Kabisa kabisa. Chihoni oye! Makofi na vigelegele kutoka Chihoni. Sisi watu wa Chihoni. No!